Nakumbuka wakati moja. Wote kasetia yeye. Kwa wale wamesikia lakini sikuangi ushuhuda. Nitaelewa basi anayo kwa tuba. Nilikuwa natembea na silipasi imeshonwa chini. Silipasi kama hii. I'm sorry colleagues. Silipasi kama hii. Kisi ni basteli kitoko kiucho. Ukiangalia hii vizuri. Ina ndani, si ndio? Ya kwangu haikuwa na ndani. Kita nimo kimo atakuwa. Hapa ilikuwa imeraruka. Nilikuwa nachukua silipasi kama hiyo, kala kama hii. Nachukua mwenye na shindano. Najishonelea hapo bali imepasuka. Namwambia Mungu, kuna siku utanikumbuka. Ukiwa hapa wewe ni yatima. Siku Mungu atakukumbuka utasahau haya. Nilikuwa natembea najiulize. Mbona Mungu akachukua babangu mapema? Sijione kiasi hicho. Mungu anaweza
nikubadilishe hiyo mwenendo. Nikaendelea nikamaliza darasa la nane. Kwa dada zangu wakubwa walikufa hivyo. Mwenye anafuata wakubwa nikakimbia nipate msaada. Kufika mahala hapo tena yeye anakufa. Nikasema sasa mimi nitenda wapi? Nikamwambia huu ni mwangu si kuongea na Mungu. Nikakuwa nitaenda nifanye vile wasichana wengine wanafanya. Waniishi jinsi wanavyoishi. Haleluya. Nikamwambia mwili wangu ninakutolea kwa shetani. Nitaenda nijitumikie shetani. Maana Mungu hawezi kutusaidia. Haleluya. Niliweza kupata jicho, macho ya ndani kuona. Nikaona kweli sina msaada mwingine. Niliangalia wadada zangu wenye wamebaki, wao wakusoma wana msaada. Nikaona huyo tu ndiye alikuwa msaada kwetu. Nilipofika Kericho nilichukuliwa na aunti yangu. Nashukuru Mungu kwa huyo aunti yangu sana. Maana hakuna mtu mwingine anaweza kukuchukua na kulea. Mungu akaniletea aunti. Nikajaribu kwenda kwa makanisa mwingine. Nikaona ifai. Siku moja nikajisikia. Ungapi wanajua Pastor Deke? Atatake Pastor Deke. Alikuwa akiimba sana kwa kanisa yetu na kina Robert. Na Stano. Nikuwe ni Stano. Nikaamua kwenda hapo siku moja. Tukaimba na hao jioni. Nikamaliza nikaenda kwetu. Siku ingine nikasema wacha leo nimechelewa nisiende ile kanisa yangu. Niende kwa hii kanisa nimekuwa nikienda jioni jioni. Nilipoenda hapo. Jumatatu walikuwa wanaosha kanisa. Walitangaza Jumapili. Mimi nikaamka nikaenda kuosha kanisa kama kawaida. Na sijui mimi mgeni hapo. Nilipofika nilipata daribisho. Nikapata Pastor Manyim na Reverend Aaron. Hapo ndio Pastor Manyim na Reverend. Nadia kaniita akaniongelesha. Bora Nadia mwalalo. Akaniuliza maisha yangu. Kote wana nisawiru. Nikamuelezea. Amwati. Akaniambia nimuitie aunti yangu. Hapo pia kukur. Nilipomuita aunti yangu. Kiko bado wakuu ningi kibure tu. Matokeo iliyotokea. Tukutegi mangi. Ni kwamba bishop amesema niende shule. Haleluya. Nakwambia Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka siku moja. Mimi nimemaliza form 4. Na isitoshe. Nimebarikiwa na mume. Ambaye nimepata hapo ndani. Ukikaa katika kiti. Kwenye kiti cha baba. Karibu na yeye. Maisha yako yatabadilika. Ukiniangalia sasa hivi. Nina sanduku kubwa lina manguo. Sanduku yangu sikuwa iona sanduku. Nilikuwa na ile gunia ya kuingiza vitu. Upendo niliopata DRC. Upendo sijaiona. Kila mtu vitana ni ndugu zangu. Wababa wote ni wa baba zangu. Wamama wote ni wa mama wangu. Wana upendo kuliko upendo sijawaiona. Mwambie na leo nahisi njaa na anatoa 200 anakupa, lakini sikuwahi una niliona kiasi. Upendo wa kiasi chache sijawahi ona. Na huu upendo umetokana na mtumishi wa Mungu. Hapo mimi nawashukuru sana watumishi wa Mungu. Wakati unanena jambo ukisema
unasema Mungu amuinue. Unainuliwa. Wakati unasema Mungu amkumbuke familia yake, unabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Nimewasimamisha sana. Kachi kidogo. Oh,